Niliambia hela ukiwa my firstborn na ufanye ile kitu ninataka. Mimi pia nitakufanyia ile hutatarajia. So, kwa sababu umefanya bidii, umesoma, sasa uko na kazi yako, umekuwa mtu mzima, uliniheshimu. Ukiamua leo uniambie sasa nimepata mtu. I'm ready. What else again? Sina kweli? Lakini oi. So nice bitu mote bi nyumo mumo nze ago bi gane. Ha? Mo en kolanda ne sugo nyi kutu nyume. So mimi niko na zawadi yako kama vile nilikwambia. Nitakupa kifungo yako ya nyumba ya Nairobi. Yeah, see. Nilikwambia nakupatia pale utaanzia maisha. Si nimekununulia gari? So I'll give you your apartment. That's how I did it.